Ladies and gentlemen, karibu tena ili niweze kuwapakulia yale ambayo yamejiri katika taifa lako la Kenya. Mimi wako ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Asante tena zaidi kwa ile support ambayo mnazidi kutuonyesha. Support ya kwanza kwa kuweza kuhakikisha kwamba unapiga subscription, una share kanda zetu. Kama wewe ni mgeni, consider subscribing and turning on the notification bell. Support ya pili ni kuweza kutununulia credit pamoja na kahawa. Wale ambao mmeweza kufanya hivyo na shukuru tena zaidi, kwa sababu ya bila nyinyi mambo mengi kwa hichi kituo yangekuwa yamekwama. Asante tena zaidi wapenzi watazamaji. Ikiwa utajihisi kuweza kujiunga nasi, nitaweza kuchezesha nambari hapo ili tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Ladies and gentlemen, Uhuru Kenyatta aliweza kujaribu kupigana na ufisadi katika serikali yake. To automatically Uhuru Kenyatta aliweza kujaribu mahala ambapo alikuwa naweza kupigana na ufisadi. That's why tuliweza kuona the likes of CS Chirichiri waliweza kutimuliwa kwa kuweza kupora pesa. Tuliweza kuona aliyekuwa waziri wa fedha Bwana Henry Rotich aliweza kuachishwa kazi, akafunguliwa mashtaka ya kuweza kuiba pesa za Aror na Kimwarer. But Uhuru Kenyatta akaweza kuonya wananchi kwamba msijaribu kuwachagua wale viongozi ambao wako na ufisadi. Wananchi hawakusikia. Badala yake wale viongozi ambao walikuwa wanatuhumiwa kwamba wameweza kuhusika kwenye ufisadi waliweza kugeuza story kuweza kusema kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa anawapiga vita vya kisiasa ili wasije wakachaguliwa, wala si ufisadi. Mbona nimeweza kuleta hii story yote? Taifa ambalo liko na corruption huwa unapata kwamba halipigi hatua kimaendeleo. And that's why Kenya yetu hatujawahi piga hatua kimaendeleo chini ya utawala wa Mheshimiwa Ruto. Why am I speaking like this? Straight to the point. Ahmednassir Abdullahi, senior counsel, has exposed William Ruto's regime of bribing the 11 committee members that were picked to probe Linturi fake fertilizer saga. Ahmednassir Abdullahi anatuambia kwamba serikali iliweza kuhongana takriban ya shilingi milioni 55. 55 million ziliweza kutumika kuweza kuwahonga wabunge wasimu impeach waziri Linturi. Na sote tunaelewa kwamba Linturi impeachment motion iliweza kufikishwa na Jack Wamboka kule bungeni akitaka aweza kungolewa mamlakani. Wabunge wakapitisha kwamba tuchague kamati iweze kumpeleleza. Linturi alikuwa amefanya makosa ya kuweza kuwauzia wa Kenya uchafu wa ng'ombe, uchafu wa punda kama mbolea. Akaweza kuwauzia wa Kenya mbolea ya mchanga. Lakini sasa hivi ripoti ambayo imeweza kutolewa na kamati ya bunge inaonyesha kwamba Linturi ni mweupe kama pamba. Yaani ni msafi. Haya mambo yenye mlikuwa mnasema eti kwamba alikuwa amewauzia wa Kenya mbolea ambayo ni mafi ya kuku pamoja na mafi ya punda ilikuwa ni propaganda. Pole sana ikiwa nimeweza kutumia majina mabaya. Gazeti la Daily Nation mnamo siku ya Jumatatu tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 2024 likaweza kuripoti vizuri kwamba MPs let Linturi off the hook in probe. Yani wameweza kumuachilia kutoka kwa mtego. Haya, ilo gazeti likaeleza kuundani kwamba impeachment trial, a special committee of the National Assembly has cleared Agriculture Cabinet Secretary Mithika Linturi of any wrongdoing in the scandal regarding the sale of fake fertilizer to farmers under the National Government Subsidy Program. A member of the committee who spoke to Nation Media
claimed MPs were carefully selected to save Linturi. Kwani unadhani kwamba wakati ambapo tunaambiwa kwamba carefully selected, ulikuwa unadhani ni kwenda kuwachagua hivi? Walichaguliwa, wakapewa pesa, wasije wakamngoa Linturi mamlakani. Haya basi, Linturi ameweza kurejea afisini, aendelee kutukaanga, aendelee kutuuzia mchanga, aendelee kutuuzia pembejeo ambayo ni mbaya. Na Ahmednassir Abdullahi aliweza kutuambia hivi, breaking news, 5 million times 11, which is 55 million acquittal for Honorable CS Mithika Linturi by the Parliamentary Select Committee, that is Kenya for You. Kuna jina ambalo sitaki kulitamka lakini unaliona. Akaweza kusema kwamba pesa zimeweza kutolewa milioni 55 ili kuweza kumuokoa Linturi. Na kumbuka kwamba Senior Counsel Ahmednassir Abdullahi ni mtu wa karibu tena zaidi wake William Ruto. Hivyo basi, kitu ambacho ameweza kukisungumza ni cha ukweli kwamba pesa ziliweza kutumika ili Linturi asija kaenda nyumbani. Ahmednassir ni mtu wa karibu, ni wakili wa Ruto, ni mtu ambaye wanaongea naye vizuri kabisa kwa simu kila siku. There was a time William Ruto mentioned Ahmednassir as his advisor. So when Ahmednassir exposes this, it's true. Ni ukweli. Pesa zinatumika kuweza kurudisha mtu ambaye ni incompetent mamlakani, lakini pesa hakuna za kuweza kuwalipa walimu ambao wanaandamana wiki hii. CBC teachers, they are protesting that shilingi 1017 ambazo wanalipwa kwa mwezi ni pesa zingine kidogo ambazo haziwezi zikasaidia kuweza kuwachukua watoto wao mashuleni, kuweza kununua chakula manyumbani kwao, kuweza kuwavisha watoto wao na manguo. Nimeweza kufanya uchunguzi, ladies and gentlemen, nimegundua kwamba hii sakata ya kuweza kuwauzia Wakenya mbolea mbaya, fake fertilizer, haikukua ya Linturi peke yake. Hichi ni kitu ambacho kiliweza originate from State House. William Ruto was aware. William Ruto was aware of it. Waliweza kuelewana wakawauzia Wakenya mbolea mbaya, wakaenda wakagawanyana pesa, mabilioni ya pesa. Because there was a time Linturi himself akiwa kanisani aliweza kusema kwamba William Ruto is aware. Ruto is aware what is going on. Kiangalia sasa, na wakati ule nikuwa naangaishwa na Uhuru Kenyatta na kinandisi ayo huku. Si unaona tofauti mambo ilibadilika? Sasa unafikiria mimi ni mtu wa kutishwa ama kuangaishwa na watu? Hey, abana, ile maneno watu wanaongea njuu yake, awaelewi pale iko, pale haiko. Mimi ndio kiongozi wa ile wizara, na mimi I only report to my boss, na anaelewa hiyo maneno. Na mutajua ukweli wa maneno before the end of the week. Wale walichukua, unajua, kuna mambo ingine unashindwa ni vile tuko kwa kanisa. Mtu ambaye anashinda kwa ofisi akisema fertilizer ni mbaya na anjawahi kuchukua hata mbagi moja apande. So you have heard. Linturi confirmed to us that Ruto was aware. He only reports to his boss. So the boss, which is William Ruto, is the one who was giving the directives to him. Uzia wa Kenya uchafu wa ng'ombe, uzia wa Kenya fake fertilizer. Si ni ukweli? Lakini sasa, mtazamaji wangu, kitu ambacho kimeweza kunishangaza hapa, ndio wameweza kuhongana pesa, wamemrejesha Linturi afisini. Do you think
this will be the last scandal. Do you think this will be the last scandal? Hii ilikuwa ni kionjo. Prepare for more scandal from William Ruto's regime. Sasa hivi, utapata kwamba kuna wizara fulani ambayo itakuja. Sijui ni ya energy ama ni gani tena na scandal tofauti. You expected Linturi mtu mwenye anapewa directives akuwe impeached. Na master wake yuko state house mwenye anampea directives. So, Master William Ruto alikuwa na waangalia tu hivi wabunge kipindi ambapo walikuwa nasema iti kwamba Linturi aende, anacheka. Because, yeye ndiyo kupena directives. Ahmednassir ameweza kutuambia kwamba pesa ziliweza kutumika. Sasa, just imagine ushuru wako. The way unangangana kufanya kazi mpenzi mtazamaji. Ili angalau ukikatwa mshahara, taxi tolewe, upaki na kitu kidogo. Lakini taxi yako badala ya kuweza kufanya kazi ambayo inapaswa, inatumika kuenda kubribe watu ambao walikuwa wanapaswa kuweza kufanya kazi yao vizuri, wa impeach huyu minister ambaye ni incompetent. Where are we heading as a country kipindi ambapo corruption inaendelezwa na wizara ama inaendelezwa na serikali ambayo iko mamlakani? Where are we heading as a country? Wameweza kurudisha incompetent CS afisini. Ndio hatujakataa. Do you think this will be the last scandal? I don't know what is your take mpenzi mtazamaji, but for me, taifa la Kenya linaelekea pabaya. Wa Kenya, kuna huyu Mkenya mwenye anaitwa Anwar Sadat, akaja akasema hivi, the fertilizer scandal originated from State House. Linturi recovered the money he gave to UDA campaigners, and the boss took the rest. The president won't allow Linturi to be impeached. His ally and a comprise to be impeached. Okay, anasema hivi. Hii mambo ya fake fertilizer ilianza kutoka upande wa State House. William Ruto is the one who created it. And Ruto can't allow Linturi to be impeached. Waliweza kutuletea mambo ya G2G. Sasa hivi wameweza kutuletea fake fertilizer. Wakaweza kutuuzia mercury, sugar. Sasa atujui mahala ambapo tunaendekea. What is your take? Sema nasi na rejea na mingi tena zaidi. What is your take baada ya Ahmednassir kuexpose kwamba 55 million Kenyan shillings iliweza kutumika kuweza kuongana. Linturi arejeshwa afisini kipindi ambapo kuna Mkenya wa kawaida mwenye makazi yake iliweza kusombwa na mvua. Hana mahala ambapo anaenda kulala. Lakini pesa zinatumika kuweza kuonga wabunge. Endelea kuangalia mpenzi mtazamaji ili 2027 usije ukafanya makosa kipindi cha kupiga kura.